Welcome back to the Word Up Christian Rap Show on Icon Radio. Na tukiendelea ku break down yani what is your calling. Na tunaweza kusema your calling ni kenye God amekuita ufanye. Hiyo ndio what your calling is. So unapata ukilizwa what is your calling ama ni kitu yenye God ameka ndani yako yenye inakupropel kuweza kufanya each and every day kuweza kuachieve what God wants you to achieve, ile purpose yenye amekwekea for you to do in life, yani in life. So naweza kusema your calling, how can you know your calling kenye God amekukolu ufanye in this life, yani. And kitu cha kwanza naweza kusema huanza by you knowing God, yani. Okay, naweza kusema kutoka you knowing God, it is in a better position for you to be able to know what God wants of you. Ndio, for example, kama haujui God, probably you can be unaweza kufanya something that you like doing, which can be very close to your calling, or you can do something which is far from your calling. Lakini ukiwa ndani ya God, unapata you're closer ama uko ile place yenye God anataka ukue ndio aweze kukuongoza na kukutumia towards what he wants of you to achieve and to do. So what is your calling? Tuseme maoni yako, Kade, unaweza kusema hivi. What's my calling, or sports, or what is? Yeah, what is your calling, ama what is a calling, and okay, delve into it kidogo. Unaweza kusema nini juu ya hiyo subject? Okay, calling at the end of the day, to summarize tu. Yeah. Inakuanga ni mwito. Yenye God anakuanga ameweka ndani yako. Yes. With passion. Yes. Na skills na gifts. Yes. Na experience. Yeah. Stars na scars. Zinakubuild ni journey. Ni journey. How do you become that? Yeah. So unaweza sema calling at the end of the day is a purpose. Yes. The meaningful of life, the goodness of life that you have in all facets of life, yes, that can build you to connect with why, yeah, what, whom, or who, yes, and when. Unaweza weka hizo questions zote, yeah, into what God wanted you to be. Okay. Na hiyo at the end of the day ni purpose. And anytime una connect na purpose, una connect na God, yeah, that's your calling, mazee. Sure, sure. Na calling, yeah, is not something for you. Yeah. Ni kitu yenye imekuwa ndani yako ya ku bless wasi wengine. Uh-huh. If you are doing something, then you are doing a benefit. That's not a calling. Uh-huh. If you are doing something yenye ina connect na God na inakuwa service to God and humanity, yeah, that's a calling. At the end of the day, that's a calling. So calling ni kuchukua kukubali God kwanza. Yes. Because at the end of the day ni God ni yeye supreme. Yes. So neza yeka in these three F's. Yes. The first F ni follow God. Yes. The other one is forsake sin. Yes. And the other one is fish for souls. Okay. Hizo vitu, hizo F tatu zinakusaidia kuanza ku grow, yeah, na ku walk kwa God venye anadai. Uh-huh. Instead ya ku go astray. So calling at the end of the day ni ku track connection na hizo vitu. Is that kuweka in line, yani kwa ile direction. Na unajua kwa nini nimesema forsake sin? Yeah. Because God ni holy na God anataka, yeah, vitu zile fiti. Yeah. Hezi taka nikuumize, nikuibie, sijui nikufanyie nini, nataka vitu zikuwe fresh, vitu zikuwe pure, zikuwe na values. Yes. Hapo ndio tunasema, yeah, ku forsake sin. Yes. Then to fish souls ni kumaanisha niishi na wasee vizuri na niwa connect na huyo God. Yeah. So calling at the end of the day ni kutry connect na God, kujua, yeah, purposeful yako in life ni nini, yeah, to make things kuwe meaningful na kuserve people. Okay. Hey. Hapo sawa nakubaliana na kenye umesema. Na niki break down tukiendelea zaidi, yeah, tunaweza kuona life ya Samuel, mm-hmm, tunaweza kuona life ya Joseph, mm-hmm, tunaweza kuona life ya Caleb.
tunaweza kuona life ya Deborah, tunaweza kuona life ya Miriam, life ya Moses, life ya Aaron, life ya David. Na ukiangalia hawa si wote hawa maprofets zote, hawa tu wengine ni prophets, wengine ni watu God alitumia. Na ukiangalia each and every one of them, unaweza kupata kuko na something distinct, yani ni we are a vessel, sisi ni vessels, yani yenye God amechagua kutumia, yani ndio. And unapata ukiwa ndani yake, unapata God is able to use you all the more. Na ukiangalia example ya nini, ukiangalia example ya nani, ya Samuel, first of all Hannah hakuweza kupata mtu for a long time, yani. And she really struggled, na Penina alikuwa anamenjoy hapa na pale, wakienda kufa sacrifice na akaenda ku pray to God in tears. Alafu in the process, yani, akasema God, ukinipatia mtu hii, mtu hii nitakupatia, nitakurudishia akusave, yani unaona. So God akam bless na akam meet hiyo promise yake, akam meet her need, yani. Yeah. Na akapata mtu hii anaitwa Samuel, yani. In the process, yani, Samuel aka as he grew akapatiwa na kwa church, yani ku serve under Elisha, Eli alikuwa anaitwa aje, Elkana. Yeye ndiye alikuwa prophet, yani yeye ndiye alikuwa prophet nini kwa temple during hiyo time ya Juda, na yeye ndiye alikuwa ameshikilia hizo ngoma tumetoka kusikiza. Tumecheza ngoma mbili za ustizi, moja inaitwa Holy Ghost Party, na nyingine inaitwa Rafiki. Hizo ngoma ni noma sana, ngoma sana. Mnaweza kazipata on social media platforms, kisacha ustizi, that is AUSTEAZY. Mtapata ngoma zake online, na akuna album iko out, makeshift media, unaweza kupata hapo pia. Hiyo ndio label yake. Yeah. Na pia kama unataka kufanya sub recording, yani yuko poa sana in producing ya ustizi. Yeah. So jamaa mwingine tumetoka kucheza ngoma zake ni Kade, Days. Yeah. Msee wa power sana. Yeah. Anaishi Uthiru, ni kijana aligrowia kwa children's home. Okay. Alafu akapata gift mazee God alimbless na talanta. Yes. Anaitumia mazee kugrowify. Okay. Hapo safi. Tumecheza ngoma yake ni Hero na Amazing Grace. Ana Amazing Grace. Sure. Hapo sawa. Na tumecheza pia ngoma ya ASAP ODG. Yeah. God is able. Yes. Na kukona nini on cue. Yenye inaitwa Minico Bass. Okay. Yenye inaitwa juzi. Mm-hmm. Yeah. Na even after tukiendelea, even venye tunaendelea na show, keep it locked, yani tukiendelea kucheza hizo muziki zingine zenye zinakam. Yeah. We still have a cue. Mweza kwa stay locked, yani. Yeah. Na tukienda tukijaribu kusummarize history yenye tumekuwa tukiongelelea juu ya the calling. Yeah. At least tumeweza ku differentiate kutoka the calling. Yeah. or the calling kuna hiyo aspect about natural abilities. Yes. Zenye tu Mungu amekupatia, yani. Yeah. Natural abilities. Mm-hmm. Alafu kuna ile calling ya God, yani yeye anakuita ufanye kenye Kenya anataka ufanye. Yeah. Yeah, kama ni ku accomplish a purpose. Mm-hmm. Yenye it is ministry based, it is out of the Great Commission. Mm-hmm. Kwa sababu si wote when you accept Christ. Mm-hmm. The Great Commission yenye Christ aliacha. Mm-hmm. Ilikuwa go into the world and make disciples of me. Yeah. Baptizing them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mm-hmm. Go out, yani, na make disciples of God, yani. Mm-hmm. So you know the Great Commission yenye God ametucall, yani. The thing is just to let your light shine wherever you are. Yeah. Ndio wewe mwenzako akisikia neno la God anamwaccept na his light inakuwa comes to life, yani inawaka. And na pia yeye akienda akiongelesha mwingine
pia light yake inakaa inawaka. So like when the light shines yani and we are in God, then we are able to accomplish the great commission of God. Yeah. So those are the two things zenye ziko, the natural abilities, yeah, na the ministry based. Yeah. Na Kade, unaweza kafafanua zaidi, and what are your thoughts tukienda ku summarize this story? Before from the sun now. Yes. Ni nakwanga poa challenge mseme ni mko naye, sindio? Yeah. Unajua calling. Yeah. Ama the call. Ama God's call. Yes. At the end of the day ni kitu inakudraw kwa God. Yeah. Lakini unapatanga kuna wasi wako na natural abilities. Yes. Na hawa wasi hawana gifts. Hawataki kuserve God, unaona? Yeah. So swali ni kwako ni ile time say anakata kutumia gifts zake ama kukata kufuata God's call. Yes. Tunaweza muita jamaa, tunaweza sema like tunaweza muinspire jamaa, unaweza mwambia aje, unaweza ambia msika huyo aje, kuna wasi wengi sana iko in the secular world. Yeah. Wako na potentials and natural abilities. Yes. But wamekata follow God's call. Wanazitumia in other ways. God amepatia talent, amepatia gifts, amepatia skills, amepatia life, but wamekata connect na God. Unaweza sema aje? Inalileta back to ile parable ya the 10 talents yani. Na kwa hiyo parable ya the 10 talents, uko na ule mwenye alipatiwa 5 talents. Alafu kuna mwenye alipatiwa 3 talents I think, na kuna mwenye alipatiwa 1 talent. So ule mwenye alipatiwa 5 talents alienda akainvest. Akapata 10 double, 10 more talents yani. Alafu ule mwenye alipata 3 talents pia akaenda akainvest akapata like 6 more talents or something like that. Alafu ule wa mwisho alikuwa amepatiwa 1 talent, akaenda akaichimba chini akacheki God yani, akacheki God ni kama anataka kunitumia ama yani aliona the honor kuwa huu jamaa anataka tu kunitumia na hii talent yenye amenipatia yani for his own benefits and all that. So Kenya alifanya, alienda akaichimbia chini akaizika badala kitu kutumia. Na hiyo ndio mwenye na ama hiyo ndio tunaweza kujaribu kuifafaniza karibu yani, na ule mwenye ako na talent lakini pengine haitumii ama anaitumia vibaya yani. Unaona? So mimi naweza kusema yani the thing is this yani, kuko na wasee wako talented out there. Yeah. Watu wako talented sana, but the thing is that wanatumia talent yao vibaya. Unajua talent ukieka in the right direction inakubariki zaidi. Not only does it blesses you, but also it blesses the people that are around you. Unaona? So ninaweza kawaambia kuwa that rather build, kwa sababu hii ni kitu yenye God alikuwekea inside your heart when you're born. Na hiyo ni kitu yenye unaweza kaitumia in life ya kuku kimu.